Hi guys, this is Steve Mulwa. Yesterday I met Syombua and she really left me confused. She left my mind spinning like this. Check out. Unaitwa nani? Angela Syombua. Kazi yako ni? Kuuza maji ya Bamba. Hebu onyesha hiyo maji. Yes, maji ya Bamba is what she's selling. Pesa ngapi? 10 moja. 10? 10? 10 bob moja. Unauzanga kama ngapi kwa siku? Paketi ine kwa siku. Just imagine you are selling water and one sachet is 10 shillings, right? Then she only sells 4 of them per day, 4 packets. Just tell me how she survives.